Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون جماعة زانغو دوغو زانغو أصلي يمن آدم نكتوك ويبو أصلي يمن آدم نكتوك ويبو Kwa kuwepo kwake mwanadamu katika huu ulimwengu hakuletwa na Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu kasema wala nabluwannakum hakika bila shaka wallah tutawajaribu tutawafanyia mtihani ya kila namna bishai min al-khawf majaribio ya kuwa na uoga walijo majaribio ya njaa Wanafsi mina la amwali wa la amfos, na upungufu mali kupunguka, na nafsi vile vile kupunguka, kama vile katika jamii na jamaa, na wanadamu tumepungikiwa na huyo mwenzetu almarhum Siraj. Allahumma afrillahu wa rahamu. Hii ni musiba. Lakin, musiba inayo dawa yake. Dawa yake, ye Mwenyezi Mungu ndiye anaujua. Dawa yake, ye Mwenyezi Mungu ndiye atatueleza. Dawa yake, ye Mwenyezi Mungu ndiye atakayetuambia. Pozo la hilo msiba, kitulizo cha hicho msiba, na burudisho la hiyo msiba, atasema Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa yale aliyosema Mwenyezi Mungu, wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musiba. Wape habari njema ya Rasulullah, wape habari njema ya Nabi Allah, wape habari njema ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wape habari njema wali Mungu aswabirin. Wale watakao subiri. Idha asabatuhum musiba, pindi musiba ikiwapata, wakawa ni wenye kuchukua subira ndio silaha yao. Musiba imetupata sote. Musiba imepata jamii jamaa wote. Musiba imepata wanaomjua na wanaomuelewa na wanaomfahamu huyu Siraj. Lakini Mwenyezi Mungu ametuletea dawa yake nini? Bashiri sabiri. Sasa nataka Mwenyezi Mungu nini? Tubadilisha majonzi kwa subira. Tubadilisha masikitiko kwa subira. Tubadilisha huzuni kwa subira. Tushikamane na subira ndio silaha. Iturejeze katika ubinadamu ulio na ibada ya subira. Sasa kusubiri katika mambo kama hayo au katika msiba kama huu ni ibada. Na ibada yenyewe ni ibada ya kumpatishia mwanadamu ujira, ibada ya kumpatishia mwanadamu thawabu, ibada ya kumpatishia mwanadamu tulizo ambalo kaudhaminia kwayo yeye Allah Rabbul Alamin. Bashiri sabirina alladhina idha asabatu musiba wape habari njema. Sasa ndugu zangu, wenzangu, tukubaliane na Mwenyezi Mungu, turudie na Mwenyezi Mungu. Tukubaliane na Mwenyezi Mungu, ma kudira yakun. Alilo likadiria Mwenyezi Mungu, ndilo limekuwa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah, kitaban muajjala. Wa man yurid thawaba ad-dunya nutihi minha, wa man yurid thawaba al-akhirah nutihi minha, wa kadhalika najzi ash-shakirin. Anasema Mwenyezi Mungu, hakuna atakayekufa illa hufa
kwa ajali maalum iliyokwisha wekewa. Na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu ndio mtu hufa. Mtu hawezi kufa kabla siku yake. Siku aliyokhitari Mwenyezi Mungu, aliyeweka Mwenyezi Mungu ndio hiyo siku. Kwa hivyo lililoko tuchukue silaha ya subira na tusubiri juu ya huo msiba. Tuchukue silaha ya subira tupate kuwa na ibada katika yale ambayo ametuelekezea kwayo Rabbul Alamin. Na Mwenyezi Mungu amweke Siraj mahala pazuri. Siraj huyo alikuwa chini ya ulezi toka alipokuwa miaka 4 umri wake. Nivyo mjua toka alipokuwa miaka 4 kuzaliwa kwake. Aliletewa katika ulezi, tumekaa naye, tumekuwa naye, tumeelezana mambo, tumesomeshana. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamfunulia, leo mfunulia. Na kijana alhamdulillah, hatukuwa tukijua mabaya yake. Mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu, mnyenyekevu kwa wazazi wake, mnyenyekevu kwa jamii na jamaa. Hayo, inshallah Mwenyezi Mungu atafanya dua zenu zote ziwe kabuli juu ya mtu wa namna huyo ambaye ameonyesha unyenyekevu wake na upole wake na utaratibu wake na ushirikiano wake nanyi katika uhai wake. Mwenyezi Mungu amweke pale pazuri. Na kwa niaba ya jamii na jamaa ya Haji Bashir, tunawashukuru nyote. Shukrani ya kidhati iliyotoka na ya moyo kwa ushirikiano wenu mlioshirikiana nasi katika hiyo huzuni. Na inshallah Mwenyezi Mungu awajaze khair hapa duniani, Mwenyezi Mungu awalipe mazuri, muishe kwa mazuri na afya nzuri, na akhira vile vile Mwenyezi Mungu awajaze mazuri, awaingize katika jannatu naim. Jamaa wote wanawatolea shukrani nyingi, wanawaambia asanteni sana kwa kushukulika na kushirikiana na wao katika hii msiba. Sasa nasaha iliyoko, mimi ni hai, wewe uhai, sisi tu hai, tunanasihiana nini? Cha kunasihiana, kila mmoja wetu tumuombe Mwenyezi Mungu husnul khatima, mwisho mzuri, mwisho mwema. Na miongoni mwa mwisho mwema ndio kama mwisho wa huyu marhumu Siraj. Siku mbili tatu mgonjwa katika njia kaenda zake kuliko kutabika kunje. Na inasemwa kuwa almautu rahatul mu'min, almautu rahatul mu'min, kifo ni raha ya mtu aliyeamini imani kamili, kwa kuwa yuenda katika rahmatullah. Na bila shaka Mwenyezi Mungu amjalie mahala pake kuwa ni mahala pa rehema na mahala pa amani. La kuambizana kuwa tadabbar ma jara fiha bifikrin wa in nazala alqada fatriq bisabrin fa inna rahiluna ghadan lisafrin wa anta wa tansana la ahibatu ba'da ashrin wa qad sirna idha man baliyat. Tukae tukijua, amesema Shekh, tadabbar ma jara fiha bifikrin, zingatia hayo yaliyopita katika hii dunia, katika hii ulimwengu, zingatia kwayo kwa fikira iliyokuwa nzuri. Ona marehemu Siraj alienda, alitaka kwenda, hakutaka kwenda. Qadaullah, amrullah, qudratullah imemfanya asalimu amri, asarende kwa yale ya Mwenyezi. Tadabbar ma jara bifikrin wa in nazala alqada fatriq bisabrin. Na kada ya Mwenyezi Mungu ikifika, kudra ya Mwenyezi Mungu ya kifo ikifika, fatriq bisabrin, inamisha kichwa, kudra ya Mwenyezi Mungu ikupitie. Kwa kuwa ukiwa radhi itapita, usipokuwa radhi itapita. Sasa lililo la kheri na lililo la ibada ni sisi kusalim amri katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametupishia. Fa inna rahiluna gadan lisafrin, sote sisi tumo safarini, sote tumo safarini, hakuna hata mmoja ambaye hayuko katika safari, tumo katika jahazi la kwenda. Huyu siku yake imefika, ndio kupanda merikebu yake,
mimi na wewe na sisi tuongoja. Nini? Ndugu zetu watakusanyika? Kwetu namna hiyo, mbele yetu namna hiyo, wenye kuombelezana, wenye kuombeana, kila mmoja yuongoja hiyo. Bas. Fa inna rahiluna ghadan li safri. Kesho tutahama. Watansana la ahibatu ba'da 10. Na hao wapenzi wetu wote watatusahau sisi baada ya siku 10 tu, sisi hatutakuwa kitu cha kutajwa mbele yao na wala hawatajali mambo yetu yote. Sasa lililosalia nisalie mimi na amali yangu la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Usalie wewe na amali yako la kumridhisha Mwenyezi Mungu. Tusalie sote na amali zetu za kumridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuone kwa uzuri tutasauliwa, lakini tuache haseneni ambazo itasaliza majina yetu na dua kwetu, ili iwe kielelezo cha kutajwa majina yetu kwa uzuri. Hata ikitajwa fulani yule atasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Rasul salawatullahi alayhi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye manufaa sana kwa watu. Kijana huyo Siraj, shari yake hatujui, madhara yake hatujui, baudhi yake hatujui. Mwenyezi Mungu amsame, Mwenyezi Mungu amweke kuzuri. Na mwendo wa wenye kuamini ndio tuishi maisha madhara yetu, madhara yangu yasiwafikie, shari yangu isiwafikie, maudhi yangu isiwafikie, na kila mwanadamu aishi maisha hiyo, ili atajike kwa utajo ulio na ombezi wa kuombewa kheri katika hiyo dunia na katika akhera. Kwa hivyo tazawadu mena hayatika lele maadi, وقم لله وعمل خير زاد. أترضى بأن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد. ولا تأثوا في الأرض مفسدين. هبنا مسما تزود من حياتك للمعاد. Tafuta zawadi ya kuichukua kutoka katika huu uhai ulioko, nilioko, tuliomo, ya kwenda nayo katika akhera. Adunia darul amal. Dunia hii ni nyumba ya kufanya kazi, ni workshop ya kazi, ni industry area ya kufanyiwa shughuliko. Shughuliko gani? Shughuliko la kumridhisha Rabbul Alamin. Shughuliko la kumridhisha Rabbul Jabarut. Shughuliko la kumridhisha Rabbul أرباب. بس تزود من حياتك تفوت زوادي كتوكا كتكا وحيواكو وكأنكم قابلنا يو من يزمك. وقوم لله وعمل خير زاد. نو سمام كو أجيل يا من يزمك كو إخلاص كذي ساكو زود وفاني كو أجيل يا من يزمك سي كو أجيل يا بانا فلان كو أجيل يا من يزمك سي كو أجيل يا كتو فلان إلا وقم لله وعمل خير زاد. سمام katika kila amali yako nufanye kazi iliyo bora itakayo kukupatishia wewe mema katika dunia na katika akhera. Atarda bi an takuna rafiqa qaumin, je unaridhia wewe kuwa rafiki ya watu walio na zawadi ya kwenda nayo, walio na minsi ya kwenda nayo, walio na sahilisho la kwenda nayo katika hiyo safari, wanacho cha kuwasaidia hao watu? Utakuwa rafiki ya hao watu na kwenda safari hiyo hakuna kusaidiana. Hakuna kusaidiana, ati mimi nitoe sala zangu nikupe, nitoe sadaka zangu nikupe. Hakuna. Kila mtu atakapoona hakika ya mambo ilma yaqini baada ya kufa, atatamani lao angeliongeza vitendo vyake vizuri. Vitendo viwe vizuri zaidi na kupeana kule kwa Mwenyezi Mungu, hapana, bali kila mmoja atakuwa dhamen wa amali zake fi raqabati katika shingo lake. Na katika hiyo ardhi, ولا تعثوا في الارض مفسدين. تعيش جوا هي الارض تسيو ني وقت وافسدين جوا هي الارض. انا سمع ابو منجز ولا تعثوا في الارض مفسدين, ولا مسفاني واسي ketika هي الارض كوكو مي منجز سيكو اومبيا وحاي ketika هو الارض
kwa ajili ya uasi, bali nimewaomba nyinyi katika hii ardhi kwa ajili ya kunipokecha mimi Rabbul Alamin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuwaomba majini na wanadamu ila wanipokeche. Ndugu zangu wasikilizaji watukufu, Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyingi zaidi, nafasi ndio hizo, na Mwenyezi Mungu atusaidishie maisha, Mwenyezi Mungu atusaidishie umuri, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe kutenda mema, tuongeze juu ya mema zetu, na tuone haki na tuifuate haki, na tuone lisilo kuwa la haki tuachane nalo. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu ala khairi khalqihi. Asante, jazakumullah.